Hivi una akili wewe? Unataka kufa au? Hebu toka. Utakuja ugongwe ufe mbu haya. Nahitaji kujua. Naitwa Kim. Mamangu alifariki nikiwa na umri wa miaka 6. Baada ya mamangu kufariki, jukumu la kunilea likabaki kwa babangu. Baada ya kufikisha miaka 17, babangu alianza kuonyesha dalili za kunitamani. Binti yangu Kim. Naona umekua sasa na umenawili. Nitaumia sana pindi pale utapoolewa. Kwa nini baba? kwa sababu bidhaa niliyoitunza mwenyewe aje kuitumia mtu mwingine itakuwa si vyema. Lakini bidhaa hiyo hiyo nikiitumia mwenyewe kisha akaja kuitumia mwingine ni vyema tu. Maneno yake yalinipa maswali mengi sana, huku nikijiuliza alikuwa anamaanisha nini. Na hakuishia hapo, ilikuwa ni tabia yake endelevu. Naona wafua. Safi sana. Hii utafanya matumizi ya mchana. Sawa baba. Kim binti yangu. Yaani nikikutazama umefanana sana na marehemu mama yako. Yaani nakuona mke wangu mtupu. Na nitafurahi sana siku ukishiriki tendo na mimi. Hayo maneno yanatoka kwenye kinywa cha babangu mzazi. Fanya maandalizi ya mchana. Kwa jinsi alivyokuwa anaongea na vitendo alivyokuwa akinionyesha, ili nifanye niamini dhahiri kuwa anachokisema anamaanisha. Hii ilinipa maswali mengi sana, nikijiuliza kweli huyu ni babangu wa kunizaa. Naikumbuka siku moja, siku ulionitoka usichana wangu. Ilikuwa ni siku yenye maumivu makali sana, ni siku ambayo sitokuja nisahau katika maisha yangu. Kama ilivyo kwenye biashara, kinacholiwa siku zote ni faida. Basi ndivyo babangu alivyokuwa akinitumia mimi kama faida yake. Kuna siku nikajigundua mimi ni mjamzito, nikaenda kumweleza babangu. Kama wewe mtoto wewe, mshenzi sana wewe. Yaani mimi, jamii itanitazama vipi? Itanitazamaje mimi? Ha? Watu waone kabisa Bailam, mzee Bailam, Mr. Bailam kabisa, yani mtu mwenye heshima zake, eti amempa ujauzito binti yake. Mwe wewe,
Mshenzi sana wewe. Wewe, si una wanaume wako huko vichochoroni huko? Si una vijana wenzio huko vichochoroni? Nenda kwa wapi ujauzito? Unakuja kunipa mimi ujauzito? Mshenzi sana wewe. Wewe. Koma kabisa. Aliniambia nikampe mwanaume mwingine ujauzito. Aliyakuwa simjui mwanaume yote zaidi yake. Nikamwambia nende kamshtakie kwa shangazi. Yani, nimekutana na watoto wapuuzi, wapumbavu, lakini we ni taira. Hivi, babako mzazi kabisa anaweza kufanya kitendo kama hiki? Eh? Na hata kama anaweza, unashindwa kumstiri yule babako? Kwa hiyo ukatoa mguu wako mguu mosi mguu pili paka kwangu, ukaja kuniambia ujinga wako. Sasa nisikilize kwa makini. Si unanielewa? Ole wako. Ha? Nini? Ole wako. Nisikie umemwambia mtu mwingine yoyote kwenye familia. Utaninyua. Nyanyuka. Nyanyuka. Puzi wewe. Tembea. Siku moja nilikuwa nimelala. Alinifuata chumbani kwangu kwa lengo la kutaka kuniingilia. Kama kawaida yake. Kwa kuwa nilikuwa nimechoshwa na tabia zake, nilimsukuma. Baba! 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 Kwa bahati mbaya alijigonga ukutani. Na huo ndo ulikuwa mwisho wa baba angu. Alikufa. Baada ya kifo chake, nilipelekwa polisi. Nikaachiwa huru baada ya kugundulika sina hatia. Ndugu akanitenga na wakauza ile nyumba. Nikawa sina mahali pa kwenda wala pa kuishi. Nikajiona sina thamani tena katika dunia hii. Na ndo sababu ya mimi kwenda kulala pale barabarani ili nife. Pole sana. Pole sana. Mimi naishi nyumbani kwangu na mke wangu. Kama hautojali nikuchukue. Twende ukaishi pale. Asante sana kakaangu. Okay. Pole. Asante madam. Ulisema unaitwa nani? Kim. Oh, karibu. Nadhani umenielewa mke wangu. Kwa hiyo ni hivyo. Utamuonyesha chumba cha yeye kulala, utamuonyesha na choo ili akaoge awe safi. Niko chumbani. Okay, sawa. Subiri. Kwa hiyo mkafanya mambo yenu huko nje, mkatiana mimba, mkaona haitoshi sasa. Muje muileleo humu ndani. Si ndio? Kwa kigezo kwamba una matatizo. Mnanifanya mimi sina akili.
Kwa nini unatembea na mume wangu? Dada mimi sitembei na mume wangu. Kwa nini unatembea na mume wangu? Dada mimi sitembei na mume wangu. Dada mimi sitembei na mume wangu.